de eso. Bwana Yesu asifiwe dadangu. Habari yako? Unajua Yesu amefika na ako karibu kuingia nchi ya Kenya. Na mimi kama hivi nilicho pasta Nyamanare, naenda nikiombea watu ambao wajaokoka kwa muda wa kona mapepo. Na mimi naona kuna biashara mzuri naweza kukuombea, biashara inoge. Unasikia? Mimi nitakuombea nifanye chochote ambayo Bwana amenituma kwako. Unakaa mrembo, hey, unaweza tunipea namba yako. Na mimi kama pasta Nyamanare lazima niende kila mahali nikiubiri neno la Bwana. Na sasa nataka nikuhubirie, ujue utatoa sadaka, funga macho. Nahubirie na nitaombea kila kitu hapa. Baba, tunakuja mbele zako tukipiga nyuma yako utatuona. Tunaomba kwa machache, amen. Baba, haleluya, toa sadaka, toa sadaka. Haleluya. Unanipea kuboni. Unaweza sadaka. Bwana amependa. Ongeza sadaka. Ongeza sadaka. Ungia maji ya mtumishi Mungu. Wewe kuna wakati wewe.